Hakika sanaa ni ajira, na leo hii tupo maeneo ya Mwanakwerekwe ndani ya jumba la sanaa. Na madhumuni ya kufika hapa ni kuja kuzungumza na walimu pamoja na wanafunzi mbalimbali jinsi wanavyojifunza sanaa hiyo. Mimi ni Khairat Naso, ungana nami mwanzo hadi mwisho kwa undani wa taarifa. Katika chuo hichi kumelimisha sanaa tofauti tofauti kama kupiga katika picha katika fremu, uchongaji, kuna sehemu ya ushoni pamoja na carpenter ni uchongaji. Fani zipo, unaweza kujiendeleza. Sababu fani tofauti tofauti kama mtu ana experience kama kuchora ama kuchonga umeme, lamba, anaweza kujumuika na kufanya kazi hiyo. Si vyema kukaa mtaani kwa sababu kukaa mtaani yanakupenda. Changamoto ya mwanzo rangi na kwa tunafanya kazi ndio unakutia siku zote tunachora picha kwa kutumia penseli tu, hatumii rangi kwa sababu rangi sasa hivi ukiangalia ni bei ghali. Mwanzo ilikuwa rangi inauzwa 6000, sasa hivi inauzwa 9500. Na ukiangalia sote tunataka kutumia rangi. Kwa hiyo tunakuwa tuna changamoto hiyo ya kwanza ni rangi. Ndio maana ukutia tunapenda sana kuchora kwa penseli, sasa kwa penseli inakuwa haipendezi, lazima ujifunishe na kuchora kwa rangi. Ndio kama hivi tunachora milango kwa rangi na vitu vingine kama hivyo. Ushauri wangu kwa wanawake wenzangu, tutumie fursa zetu, yani tusiwezi kukaa tu nyumbani kwa kujali kwa mfano kama tumefeli, yani tu kama ikitokezea fursa mfano kuchora, tuzitumie zile fursa ili kuweze kuepuka yani kani ule utegemezi katika familia. Na pia tukiangalia pia yani ukikaa ndani tu inakuwa mawazo pia inakuwa kama unakuwa huna mawazo mengine isipokuwa mawazo mfano kama mabaya, lakini ukijikita katika sanaa mkono wako mwenyewe unaweza kuimprove hata kipato chako. Hali ya uelewa iko nzuri kwa sababu tunaanza nayo mwanzo nzuri, hatua baada hatua wanaelewa vizuri sana ushanifahamu, lakini sasa ile umalizaji wao na sana wale wanafunzi wanawake, kwa hiyo inakuwa umalizaji wao, lakini kuelewa wanafahamu kwa sababu ni ilikuwa tumeweka miezi sita mpaka sasa hivi tumeona bora mwaka mzima, kwa sababu kwa mwaka mzima inakuwa mtoto kidogo atakikaa sasa kija kikweli kweli inaweza kufanya kazi vizuri tu. Kama sasa hivi kimevuka chama cha uchoraji cha wauza kile, ushauri watu wajiunge sana kile chama, kitatupa fursa sana, ushanifahamu, kitatupa fursa, manake fursa kubwa kwa sisi wachoraji, kwa sababu wachoraji unajua wasanii wanaonekana wasanii wa ngoma, wasanii wa judo, wasanii wa, lakini wachoraji, lakini sasa hivi kipo chama ambacho kinaweza kuwalinda wachoraji wote. Kwa hiyo kiko cha wauza kimefunguliwa hivi juzi, kimezinduliwa kile chama, kitasaidia sana kwa sisi wachoraji, hasa wachoraji wadogo wadogo wakijiunga, kwa sababu watapata fursa ya kupeleka jengo likipatikana, wanaweza kupata fursa tukende tukapeleka picha zetu. Mmoja kati ya wanafunzi ambao hupatikana katika jumba hili la sanaa ni wanafunzi wenye mahitaji maalumu, na tumeweza kuzungumza nao jinsi ambavyo wanaendeleza sanaa yao. Hawa hapa wanaeleza. Wanafunzi wa sanaa ambao najifunza mambo tofauti vizuri kwa sababu nipate kuwasaidia na wao wapate kushirikiana pamoja na vizuri wengine. Naye msimamizi mkuu wa jumba hili la sanaa ameweza kuwashauri wazazi mbalimbali katika kuwaendeleza kisanaa watoto wao, na tuweze kumsikiliza. Kwa wazazi nao wajikubalishe au waruhusu watoto wao kuja kujifunza shughuli hizi za sanaa. Wasione kwamba labda sanaa labda kama vitu ambavyo amacha havina msingi, havijulikani nini, itakuwa hakuna mwendeleo mzuri kwao, lakini kuna mwendeleo mzuri sana. Sanaa inasomwa kama masomo mengine. Kama utasoma udaktari, bila shaka utachukua cheti, utachukua diploma, degree na master, halikadhalika na sanaa vile vile. Kijali, kienzi na kitunze hicho ulichonacho, kwani hakika kipaji ni zawadi ambayo amekutunuku muumba wako. Na hapo ulipofika, wapo wengi ambao wanatamani kufika hapo. Natumai mtazamaji wa KHD Online TV umeona ni hali gani ambavyo vijana hawa wanakitunza na kuienzi sanaa yao ambayo wameweza kupatiwa na walimu wao. Mimi ni Khairat Nasor, nyuma kamera ni Ashura. Hii ni KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.